Kiwangu na sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni. Yani liko najiuliza huyo aliyokuwepo konje Lina. Kumbe ndio uliokuwa unaimba? Mkajua labda umewasha kijiridio. Yani nzulivu unazoimbia ni za kina Zuchu, Nandi, Lina, Ndege Mnana, Maua Sama. Unaimba bwana? Anyway, sasa kama unavyojua bwana Dalali hapokei simu yangu. Ana siku ya nne leo. Na nilivyoongea naye mara mwisho aliniambia niende leo Jumatano. Kwa nimekaa nimejiwazia nikaona huu muda huu. Acha niende. Nikamtafute sokoni pale. Biashara zetu zenyewe ndio hivyo. Unatengeneza kwa shida biashara, unapambana mashambani, mazao yanakamilika. Ukifika sokoni unakutana na habari za mali kauli. Haya basi mtu akulipe pesa yako kwa wakati, anakuletea ujeuri, anajifanyia ndio ubusi. Yaani dharau. Sisi tumekuwa tu kudharaulika wakulima. Mimi bwana uchawi nisijue bwana. Anyway, sasa nakuaga mke wangu. Naondoka saa hizi. Naweza nirudi au nisirudi kwa sababu muda wa kurudi magari yanasumbua. Ikitokea kwa bahati mbaya, kama nimekosa usafiri, basi nitarudi kesho. Sasa mume wangu, kwanza mimi nikusifu kwa sababu umekuwa ni mume ambaye unapigana sana kwa ajili ya familia yako. Na familia yenyewe ndo mimi labda na mtoto tukimpata Mungu akitujalia. Lakini kwa nini urudi kesho? Unajua we hapa unatoka nyumbani, unajua nyumbani ulipovaacha, unajua nimemwacha mke wangu anaosha vyombo, ana furaha, ndani kuna chakula. Lakini unapoenda mume wangu wewe upajui. Unaweza ukafika huko ukakuta hata dalali ukaambiwa amefiwa, Ukaenda hata kwenye masoko utaona kuna muda ambapo biashara zimeyumba. Nenda ukae hata wiki, ufanye tafiti ya masoko, utafute madalali wengine. Kama huo dalali anakusumbua mume wangu, kuwa huru, usiwe na haraka na mambo yako. Ukae hata siku tano, hata wiki. Hamna shida mume wangu. Wewe. Usinione sina akili wewe. Wewe kama una mwanaume unataka kumleta huku, wewe mlete kimpango wako. Unaanza kuniambia nimekuaga kabisa kwamba nataka nirudi kesho ule usiku, unaanza kuniambia ni kesho siku tano. Nakaje siku tano? Usinione kama mtoto, mimi ni mtu mzima nimekuzidi umri. Tena umri wangu ni mkubwa kuliko wako. Hizo janja zenu kuisha jua. Janja ya nyani kula mahindi bichi hiyo. Wewe unataka kujifanya una akili nyingi, unanitepoeresha ili mradi mimi niende huko nikae siku tano, wewe huku ulete jana mume lije likae, lijilie vitu vyangu. Wewe kumbe ng'ombe hunijui. Sikia nikwambie, huwezi kumpata mke yoyote na ujinga wako. Sasa kwa taarifa yako, siondoki. Kama ulikuwa unataka kunitepuresha tepuresha kiboya boya, siondoki. Kamdanganye beberu, siondoki sasa. Sawa. Siondoki kokote, ilikuwa niondoke asiendi. Lakini mume wangu mimi sikwambia kwa ubaya ati. Kama unapenda mimi nikubane bana, nikubane ya kazi gani? Nikubane ya nini? Nikikubana ushakuwa kuku bwana. Na kuachia tu ngejua mimi na kuheshimu sina hata muda mambo unaoniwazi. Jamani, nimetaka nikuelezee toka ndani utake. Naondoka tunaanza kushikana mashati. Maana yake nini? Unataka nikuzalilishe? Unizalilishe? Yaani ujinga ufanyaye afu nizalilishe mimi, si ndio? Nizalilishe. Nizalilishe. Ngoja nikuelezee. Ngoja nikuelezee jinsi ilivyo. Nilikuwa nimekaa mashineni na mzee Ulasa. Sawa? Mzee Ulasa simu yake ikaisha chaji. Salio limekata na chaji vitu vyote kwa pamoja vimekatika. Umeona bwana? Huku na huku akaniomba mimi simu yangu akaituma pesa kwa mkewe. Baadaye mkewe ndo ametuma hiyo message wakati mishaachana na Ulasa ndo imekuja hapo. Asante baby kwa pesa. Tatizo liko wapi? Hivyo maana mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Sasa mzee Ulasa ndo katuma message kwa mkewe. Katuma pesa kwa mkewe. Hii namba umesave mzee Ulasa, mzee Ulasa ni nani? Aliyetuma pesa mzee Ulasa au mzee Ulasa akamtumia mkewe, mkewe ndo akamtumia mzee Ulasa? Mpenzi ni nani? Jamani. Namba zao zinajichanganya au zinajichanganya? Za wote yani ziko sawa. Afu sikiliza. Unajua usinitanie. Naomba niambie ukweli. Unajua mauchafuchafu yako yote na umu umesefu namba tofauti tofauti. Mara sijui nani fundi bomba, si
Hizo sio ndo unaziweka, basi ngoja nijifikirie baadaye nje kukujibu mke wangu. Yaani mimi ndo unaziweka, simu yako mimi ndo naisave. Ah, zinajiweka hizo namba. Zinajiwekaje? Kulini jamani, jamani kulini. Kulini ndugu zangu. Sasa hizi shimi. Salamu. Jamani, samahani nimewaingilia kwa na ugomvi wenu. Fresh. Mmm. Sawa. Ndoke maeneo hapa sio salama.